Mapigano yanayoendelea kati ya Marekani na Iran yamegharimu takriban dola bilioni 25 za Kimarekani, sawa na trilioni 62.5 za Kitanzania hadi sasa. Kwa mujibu wa tathmini iliyotolewa na afisa wa fedha wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani wakati wa mjadala mkali uliokuwa ukiendelea kuhusu mkakati wa vita hiyo. Akizungumza mbele ya kamati ya huduma za kijeshi ya bunge la Marekani, Waziri wa Ulinzi Pete Hegseth amejikuta akijibu maswali mazito kutoka kwa wabunge, huku baadhi yao wakionyesha wasiwasi juu ya uhalisia wa gharama hiyo pamoja na mwelekeo wa vita vyenyewe. Baadhi ya wabunge wa chama cha Democrat akiwemo Adam Smith wamekosoa kauli za awali za Rais Donald Trump kuwa Iran imekubali masharti makubwa ikiwa kuachana na mpango wake wa nyuklia na kudhibiti mlango muhimu wa mafuta, mlango bahari wa Hormuz. Wabunge hao walisema madai hayo hajaonekana kuthibitishwa vitani. Katika utetezi wake, Hegseth amekosoa wakosoaji wa vita hiyo akisema maneno ya baadhi ya wanasiasa yanadhoofisha juhudi za kijeshi, akisisitiza kuwa vita hivyo ni muhimu kwa usalama wa raia wa Marekani. Na hata hivyo, kumbukumbu zinaonyesha kuwa awali Rais Trump alidai vita hiyo ingeisha ndani ya wiki 4 hadi 6, jambo ambalo halijatimia hadi sasa. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati hiyo Mike Rogers ameonya kuwa akiba ya silaha duniani inapungua, huku Marekani ikikabiliwa na changamoto ya kuongeza uzalishaji wa silaha muhimu kama makombora ya kujihami na kushambulia. Mvutano huu unaendelea wakati juhudi za kidiplomasia zikionekana kusuasua, hali inayozua wasiwasi kuhusu uwezekano wa vita hivyo kuendelea kwa muda mrefu na athari zake kwa usalama wa kimataifa pamoja na uchumi wa dunia.